ujio wa mhubiri wa kimataifa kutoka nchi ya Amerika. Kule kwao wanawaita televangelists. Ujio wake Afrika umepokelewa kwa hisia mseto, hisia tofauti. Kwa nini? Kwanza ni mtaje, si mwingine ni Boni Hinn, ambaye anatarajiwa kuwa Afrika kuanzia Jumamosi, na Jumapili atakuwa na Crusade kubwa. Na ujio wake nasema umepokelewa kwa hisia tofauti, hisia mseto. Kwa nini? Kwa sababu mzee huyu Boni Hinn huduma yake imekuwa na utata si haba. Anasifika kwamba yeye ndiye mwanzilishi wa mahubiri potovu ya kuwasukuma watu waanguke. Na aliendelea zaidi, pamoja na kuwasukuma watu waanguke, aliongeza na kitu kingine cha uongo pia ndani ya injili yake, nacho ni kile cha kuuza vitabu, maji, mafuta kwa bei mbaya, baada ya kuyasingizia yale mafuta kwamba yana nguvu fulani ambazo zitawagusa watu watakaoyanunua waweze kupona magonjwa yao, ama wengine wayatumie kama hirizi. Haya ni mafundisho ya uongo yanayopingana na neno la Mungu, na kwamba yametoka Amerika haiyafanyi kuwa halali. Bado kila fundisho la mtu yeyote kutoka popote duniani akitumia Biblia na akianza kuigeuza geuza Biblia kwa manufaa yake, basi Biblia inatufundisha sisi ambao ni waumini tumkatae mtu huyo, tumkemee na tumsaidie ikiwezekana abadilike, aache hizo njia mbaya za kuwadanganya watu. Sasa mzee huyu mwanzilishi wa hayo mafundisho potovu, moja likiwa ni lile la kuwawekea watu mkono waanguke, la pili likiwa ni lile la kuuza bidhaa fulani kanisani, na wamekuwa wakitumia hiyo sana kuziuza bidhaa kanisani, na hiyo wanatumia kuwanyonya washirika. Yaani injili ukiitapeli tapeli, ukiitumia utapeli, unaweza kuuza hata karatasi. Kwa hiyo hawa wahubiri wa prosperity gospel wanaohubiri injili hii ya upotovu ya utapeli ni salesmen wazuri sana. Salesman na sales ladies wazuri sana. Wanaweza akauza chochote. Sasa utaniuliza, mchungaji, wanauza nini? Anaweza akaandika kikaratasi, hata kama ni kikaratasi ambacho atakiita ni kitabu, na akakiuza kikaratasi hicho, ama akiite ni kitabu, akijaidhinishwa popote, na hawezi kukiingiza kwenye soko kupitia maduka ya vitabu, kwa sababu anajua wazi kwamba ushindani wake hauwe, yani hicho kitabu hakiwezi kuingia kwenye ushindani wa vitabu vilivyoandikwa na waandishi mahiri wa uandishi wa vitabu. Kwa hiyo wanachofanya ni nini? Wanatumia neno la Mungu na kuwatisha watu na kuwaaminisha watu kwamba hiki kitabu ukinunua kinaweza kukusaidia, hata kama we ni mgonjwa ukikilalia utapona. Kwa hiyo unakuta watu wananunua vijikaratasi, wanaenda navyo nyumbani wakiamini kwamba vile vijikaratasi vitawasaidia hata kuliko neno la Mungu. Hii ni injili ya utapeli. Kwa hiyo tunatakiwa tuikatae. Sasa nilipoandika kwamba napinga ile watumishi wa Afrika wanaotakiwa wakamuombe msamaha huyu mzee Boni Hinn, kwamba alipokuja
Afrika miaka fulani iliyopita hakupokelewa vizuri. Na yeye anadai kwa sababu hakupokelewa vizuri, yeye ndiye aliyelaani Afrika. Kwa hiyo sasa wahubiri wamejichanga wamwalike ili wamuombe msamaha. Hiyo nimepinga kwa sababu ni kinyume na maandiko ya neno la Mungu. Yesu mwenyewe anasema, mimi mwenyewe walinipinga, mimi mwenyewe walinipiga mawe nilipokuwa ninahubiri, na sikuwahi kulaani watu hao au miji yao, na sikuwahi kudai waniombe msamaha kwa kunipiga. In fact niliwasamehe na niliwabariki. Akasema Yesu mwenyewe, kama mimi walinitenda hivyo, ninyi watawatenda zaidi. Kwa maneno mengine, kukataliwa, kubezwa, kuchukiwa, hiyo imo katika fungu la mtumishi yeyote aliyechagua kuwa mtumishi wa Mungu. Yesu anasema watawatenga na masinagogi, itafika mahali hata watadhani watu wanaowaua wanamtolea Mungu sadaka. Tuangalie mitume, wote walikufa vifo vibaya baada ya kuihubiri injili ya kweli na watu wakaipinga. Kwa hiyo kupingwa sio swala la kumuomba mtu msamaha. Kupingwa ni kawaida ya wahubiri. Maana neno la Mungu linasema, Yesu mwenyewe alituagiza akasema, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa atahukumiwa. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Asiyeamini atahukumiwa. Maana yake nini? Maana yake tukihubiri injili tunategemea watu waamini, na pia tunategemea watu wakatae kuamini. Wakikataa watu kuamini, sio kosa la wahubiri wa sehemu hiyo, wala sio kosa la mtu yeyote. Ni haki ya wewe kuhubiri injili kama mtumishi wa Mungu, na utegemee watu kukubali ama kukataa. Na wakikataa unaondoka. Unachotakiwa kufanya ukirudi tena, unahubiri the same gospel hiyo hiyo, na utegemee matokeo hayo hayo, wengine wakubali na wengine wakatae. Lakini kusema watu wakuombe msamaha kwa sababu ulipokuja wakati fulani matokeo hayakuwa ulivyotarajia, basi huo ni utapeli. Sasa nikisema hivyo utasema, mtumishi una wivu. Mimi sina wivu, sina chuki binafsi na mtumishi yeyote wa Mungu. Ukihubiri neno la Mungu na ukalichanganya na mambo yako ya udanganyifu, tutakwambia tu uchukie, ufurahi, upende, usipende, tutakwambia. Na ukihubiri neno la Mungu kama lilivyo, tutakwambia pia ubarikiwe sana kwa kuhubiri injili kama ilivyo. Na Biblia inaturuhusu kwamba yeyote, hata kama ni malaika, wacha Beni Hinn, hata kama ni malaika akishuka kutoka mbinguni ahubiri injili potovu, tumkatae. Sasa mzee huyu, pamoja na kwamba amekuwa mzee akihubiri, hajabadilisha mafundisho yake potovu. Na nasikitika kusema watoto wake wa kiroho wengi walioiga mafundisho yake Tanzania, alianza kuiga mafundisho yake ni Maboya. Maboya amewaachia wanafunzi wake pia ambao ni akina Mwamposa. Kenya kuna wengi waliopokea mafundisho yake pia, wamewaachia wengine kama akina Ezekiel. Kwa hiyo utaona mafundisho ya injili hiyo potovu yanaenea kama moto wa msituni na yamefika Afrika. Kwa hiyo Afrika tuna injili potovu kwa sababu ya wazee kama hawa. Ni kweli injili nzuri ilianzia huko huko nchi za magharibi, lakini nasikitika kusema pia injili potovu imeanzia huko nchi za magharibi. Kwa hiyo sio kila kinachotoka nchi za magharibi sisi tukikopi na tupesti kwenye mioyo yetu bila kukijaribu na neno la Mungu. Haleluya. Ni mchungaji Faustin Munishi. Asante kwa kunisikia.